Karibu katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuweka loki inayofunguka kwa sura yako mwenyewe, na jinsi ya kuiweka utatumia app moja inayopatikana Play Store ambayo inaitwa, utaingia Play Store, utatafuta app inayoitwa App Lock. Utaandika Play Store App Lock. App Lock. App Lock Face. Unaweza ukamalizia device au kaacha hivyo hivyo, kisha uka search. Ukisha search hapo, App Lock yenyewe ndio hii hapa. Utabonyeza hapo ambayo muonekano wake ndio huu. App Lock Face. Kisha kwa vile mimi nishai download, nitakwenda kukuonesha jinsi ya kuitumia. Nitakwenda kuifungua hapa. Ukishaifungua hapa itafunguka hivi. Kisha utakuja hapa. Utapiga tick. Ukishapiga tiki hapa itaandika start, utabonyeza hapa start. Ukishabonyeza hapa start, utakuja hapa palipoandikwa verify me. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, itakuja hapa italeta tiki huko chini. Hapa utakuja utabonyeza kwenye tiki hapo. Ukishabonyeza hapo, utakuja tena utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, app itakuelekeza jinsi ya kuanza kutumia. Ikishafunguka hivi hapa, kuna njia tatu. Njia ya kwanza kuweka sauti, njia ya pili kuweka kamera inakuchukua picha, na njia ya tatu ni kuweka pattern, endapo kama ni usiku haiwezi kuchukua picha uweze kutumia pattern au pini. Utabonyeza hapa Skype. Utaanza kuweka sauti. Halo. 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 Kisha nitaweka kamera. Mpaka hapo ishamaliza kusevu. Kisha utakuja kuchagua niweke pini au pattern. Ngoja niweke pattern, nitachora hivi, kisha nitabonyeza tick. Nitachora tena, kisha nitabonyeza tick. Kisha bonyeza hapo, mpaka hapo itasevu. Ikishamaliza kusevu, utakuja hapa okay. Utabonyeza hapa yes. Kisha bonyeza hapo, utakuja utachagua app unazotaka kuwekea lock. Utachagua app unazotaka kuwekea lock, mfano kama hili faili. Nitabonyeza hapa kuliwekea lock, nitabonyeza hapa au hii hapa. Nataka kuweka lock, nitabonyeza hapa pia. Hili faili lolote unalotaka utaweka lock hapo. Ukishamaliza kuweka lock hapo, nitakuja kukuonesha jinsi ya kuitumia, hasa kutumia picha. Nitakuja kwenye faili hili niliowekea lock. Ukishakuja hapa, itanilazimu niweke picha. Kama picha sio yako, kama nisingekuwa mimi hapa imeona picha sio sahihi, naweza nikarudia tena. Kama unavyoona imeweza kutoa loki kama ulivyoona hapo. Mpaka hapo unaweza kutumia hapo hiyo kwa kutoa loki kwa uso wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.